Hujambo mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1. Ni wakati mwingine ambapo tunalikunjua jamvi letu la kilimo au kipenda la mkulima pa KBC. Na tunatumai kwamba umzima na ukiendelea na shughuli za kujenga taifa. Lengo letu sisi hapa lisawia na ruyaza ya mwaka wa 2030 la kupiga marufuku janga la njaa nchini kwa kuelimisha wewe njia badala na mwafaka za kufanya kilimo biashara kujinufaisha wewe na jamii yote kwa ujumla. Kama ilivyo desturi ya mieni wako Frederick Mbada. Karibu. Mbegu ni muhimu kwa uendelezaji wa mimea yote ile na ilikuwa na nafaka tele. Lakini lazima mbegu hiyo iwe safi na iliyofanywa utafiti na kuidhinishwa kwa ajili ya upanzi ilikuwa na mazao tele. Strawberries ni matunda madogo lakini matamu sana. Upanzi wake sio mgumu kama upanzi wa matunda mengine yale. Karibu ujione. Strawberries ndio tunda pekee lenye mbegu nje badala ya ndani. Katika kitengo cha utafiti cha Karl Muguga, wao hufanya utafiti wa aina mbalimbali za strawberries. Wao hukuza seedlings kutoka kwa mimea ile ishakuwa. Tuko na aina nyingi sana za strawberries katika nchi yetu. Kuna ile aina ya Douglas ambayo ni nzuri lakini mbegu za matunda yake sio makubwa. Kuna ile aina nyingine pia inaitwa Chandler. Chandler ndio wakulima wengi wanapanda. Lakini katika utafiti wetu tumeona baadhi ya hizo aina Chandler ni mzuri kwa sababu mazao yake ni mazuri pia, na pia wakati mkulima anaweza vuna kwa msimu mrefu wakati wote kuanzia June mpaka December. Kuna varieties pia zingine zimetoka Japan. Kuna ingine naitwa Chin Yonghang, imetoka Korea, pia inazaa vizuri. Upanzi wa strawberries huhitaji mvua ya kutosha karibu milimita 1200, lakini iwapo unakuza kwa greenhouse ama mvua ni haba, itabidi unyunyize maji kila wiki. So ukuzaji wa strawberries katika nchi yetu, unafaa maneno kadhaa wa kadhaa zingatiwe. Kwanza ni mkulima lazima atengeneze shamba lake vizuri, iwe na rutuba. Ili aweze pia kutafuta mbegu zile zimekuwa certified. Unaweza pata mbegu zako katika kituo cha utafiti cha Calro. Unaweza enda Calro Thika, mahali ambapo wanapropagate mbegu. Au unaweza pia tembelea kituo cha utafiti cha Calro, kile ambao kiko Muguga South. Mizizi ya strawberry huwa haipenyi ndani sana kwani si mirefu sana. Iwapo unatumia mchanga kupanda, lazima mchanga uwe mzito na si mwepesi sana. Mchanga usiwe unalaza maji kwa siku nyingi ili kuzuia magonjwa na wadudu. Kuna aina nyingi za upanzi wa strawberry. Kuna ile inaitwa ya kisasa ya hydroponics, ile ambayo mkulima hatumii mchanga. Unaweza tumia benches au utumie waste pipes, zile ambazo zinatumika. Pia kuna hizo benches, kuna zile pits, zile zinatumiwa maji kuhold strawberries. Zote ni aina nyingi za kukuza strawberries. Iwapo unatumia aina ya hydroponic, lazima uwe na tanki ya kuweka nutrients ama virutubisho vya mimea yako, kwani hakuna mchanga ama mbolea ya kufanya hivyo. Pima pia hali joto ya mle ndani ya greenhouse. Iwapo mkulima atatumia mbinu ya greenhouse kukuza strawberries zake, ni lazima awe na program ya kulisha hizo strawberries. Na lazima uwe na kwa kulisha, lazima uwe na tank mahali unaweka nutrients zako. Ukiweka nutrients zako zinapitishwa na pipe. Ile inapeleka mpaka kwenye bench zako. Ikishafika kule itatumika. Ile ambayo itabaki itachukuliwa kule nyuma na itarudishwa na pump hapa ndani ili uweze kuitumia wakati mwingine. Na kuna zile vitu ambazo hifadhi ambazo zinakuwa kwenye greenhouse, sana sana kama hii ni thermometer, inakuonyesha temperature ya greenhouse yako iko kiasi gani na vile unaweza regulate. Vile naona hii greenhouse iko na ventilation. Wakati kuna temperature zikiwa juu au humidity, unafungua.
hizo roll ups ili kuwe na hewa ile inastahili reduce nini temperature. Kuna mbinu nyingi sana za aina ya upanzi wa hydroponics. Unaweza tumia pipes na si lazima ziwe ni pipes mpya. Iwapo una pipes zile hutumii, unaweza kuzikweza juu na kutoboa mashimo ya mviringo ya kupandia. Hii pia ni mbinu ingine ya ukuzaji wa strawberries au inaitwa hydroponics, kutumia pipes zile tulisema waste pipes, ambapo mkulima bado anaweza tumia hizo pipes kwa kuvuna vizuri, kwa sababu vile unaona kuna mashimo, mbegu zetu zinapandwa kwenye hiyo mashimo kama haya, ndio yale mbegu yetu inapandwa ndani. Mkulima ukiweka hapo mbegu yako itakuwa, na sana sana strawberry sio kitu inakuwa na msitu, inakuwa vizuri. Kwa hii greenhouse ndogo iko na capacity ya 4200, hiyo ni kama quarter an acre ikiwa nje au zaidi, na mazao yake ni mazuri. Hapa ndani kuna vile unalisha, kwa sababu ni hydroponic, hautumii mchanga, unatumia either coco pitao changarawe, lazima uwe na nutrients. Kiwa umeweka kwa greenhouse, lazima uwe na pollinators. Unaweza tumia blower, ndio unaona hii greenhouse iko na socket za stima. Unaweza weka blower hapo ili itoe hiyo upepo. Ichukue pollens from kutoka kwa mmea mmoja hadi kwa mwingine. So ukifanya hivyo utatumia ile mbinu ya kutumia nyuki. Kupanda angalau aina tatu za strawberries itahakikisha kila msimu una matunda tayari kuvunwa. Kabla ya kununua mbegu zako, hakikisha zinastahimili magonjwa na wadudu. Zinakomaa wakati upi, mavuno na matunda yake huwa vipi na ubora wake. Ukitoa miche zako kwenye nursery, unaweza zipanda kwenye kuna type mbili za ukuzaji wa strawberries. Kuna ile ya hydroponics, ile ambayo hutumia mchanga, na kuna ile ya kutumia mchanga, ile ya normal, ile wakulima wengi wanatumia. So ikiwa unatumia ile yenye sio kutumia mchanga, itabidi utumie vifaa kama coco pit, utumie gravels, unaweza tumia changarawi kuweka kwenye hizo traps. Ukishaweka hiyo mchanga kwenye hiyo trap yako, utakuja na mbegu yako upande. Measurement yake ni 30 centimeters in between plant to plant. Na wakati unapanda usio unapanda straight, unapanda in a zigzag way. Vile unaona tumepanda hapa, tukapanda hapa na tukapanda huko. Na pia kuna hizi pipes za kupatia chakula na maji, because kama ni soilless hydroponics hautumii mchanga, kumaanisha lazima uweke nutrients, na hizo nutrients unaziweka kwenye fertigation tank. Na kila nutrient iko na kazi yake. Kuna zile nutrients za growth, kuna zile za fruit and flowers, na kuna zile za kutengeneza matunda. Jaribu kupanda strawberries wakati kuna mawimbi ama jioni. Ukimaliza, nyunyizia mmea wako maji ili usikauke. Wadudu, magonjwa na pollination ni baadhi ya changamoto za ukuzi wa strawberries. Shida, changamoto zile huwa zinakuwa kwenye ukuzaji wa strawberries, sana sana kwa greenhouse. Kunakuwa na shida ya pollination. Iwapo hauta pollinate matunda yako, hayatakuwa na ladha nzuri. Na kuna wakulima wale wanafanya pollination, ile inaitwa cross pollination. Anachukua maua kutoka kwa kila mmea akitransfer kwa mmea zingine. Na kuna wale wanatumia nyuki. Nyuki ni pollinators wale wazuri ambao hawana hasara yoyote kwa mkulima. Wakati unafanyia pollination na nyuki, unakuwa na matunda mengi, mazao yako yatakuwa yameongezeka. Shida ingine ambao inapatikana katika ukuzaji wa strawberries ni wadudu. Sana sana whiteflies, ambao mkulima anaweza tumia the yellow stickers. Yellow stickers huwa zina attract whiteflies, na hizo stickers zinawekwa glue. Mara nyingi wakati whiteflies zimetambaa pale, hazitoki, zinashikwa na hiyo glue. Kumaanisha hazitakuwa population itakuwa inaenda chini. Pia mkulima anaweza piga dawa
ya kuzuia wadudu kama whiteflies, thrips na leaf miner. Na pia changamoto ingine ni ukulaji wa strawberries na slugs or snails. Sana sana wale wanapanda chini kwenye benches, zile ziko chini, ila wale wanatumia mchanga kuna kuwa na changamoto ya hizo slugs. Mkulima bado anaweza tumia mbinu kadhaa kama kutumia jivu kuzuia hizo slugs. Usipande strawberries mahali ambapo hapo awali ulikuwa umepanda pilipili, hoho, tomato, biringanya ama viazi, kwani mimea hii huwa na wadudu ambao huathiri strawberries. Strawberries zinaweza liwa zikiwa nzima ama kuongezwa dhamana. Soko ya strawberries iko sana sana kwa kuongeza dhamana. Unaweza uza ikiwa ni matunda yenyewe, kwa mfano yale matunda ile imeiva kama hii ile imekuwa na kala nzuri, unaweza vuna, uoshe vizuri, uipack na upeleke kwa supermarket. Kuna wale wakulima pia wanaongeza dhamana kwa kutengeneza smoothies, zile ambazo ziko na bei mzuri kwa wakulima, return zake ni mzuri. Unaweza tengeneza strawberry yogurt, strawberry juice, hizo vitu zote ziko na soko. Si wakulima wengi walio na uzoefu wa upanzi wa strawberries. Wengi huogopa kulipanda ati lina kazi nyingi, na wengine huogopa kulinua pale sokoni eti lina bei ya juu. Lakini tunda hili lina manufaa tele katika miili yetu. Hebu jaribu kulipanda au kulila na utajua ukweli wa mambo. Basi mie wacha nipongewa kidogo, lakini usiondoke kwani nitarejea na mengi kuhusu mifugo na mashine ya kukata nyasi. Karibu tena mtazamaji. Ng'ombe yote ule mwenye afya nzuri humfurahisha si tu mfugaji bali pia mpita njia. Ili ng'ombe wako akupe maziwa mengi ni vema kumlisha vizuri. Na jambo hili huangumu hasa wakati wa kiangazi. Leo hii tutaangazia mashine ya kukatakata nyasi ili kurahisisha kazi ya ng'ombe kutafuna na kuhifadhi chakula wakati wa kiangazi. Karibu ujionee. Ng'ombe ni mnyama muhimu sana kwa mkulima. Manufaa yake ni tele. Si kwa maziwa tu, bali pia kwa mbolea na nyama. Ili akufaidi, ni lazima umlishe vyema na kumtunza vizuri. Na ili usisumbuke wakati wa kiangazi, lazima uhifadhi chakula cha kutosha. Kuhifadhi chakula ya ng'ombe, lazima upande nyasi ya kutosha, milio na upande zingine zinaitwa desmodium, ndio upate chakula ya kutosha ya ng'ombe. Igari, tunaongeza zingine kutoka kwa maduka, tunanunua ingine kwa maduka kama dairy meal, fish cotton seeds, fish meal na porad, maize jam, ndio uchanganye, ndio ng'ombe ipate chakula ya kutosha na maziwa ya kutosha itokee. Mifugo si tofauti sana na binadamu kwa upande wa lishe. Vile tu binadamu hupenda kula vyakula aina tofauti, ndivyo ilivyo na wanyama. Usimpe ng'ombe wako napia pekee, bali mchanganyie desmodium, napia na ile ya dukani. Uwezi ukawafurahia kukula githeri kila siku au mchele kila wakati. Sasa ingine unataka kitu iko mixed up. Vile tu ng'ombe ni hivyo hivyo. Na ng'ombe inatakiwa ikiamuka asubuhi, uipatia hiyo chakula mapema, ndio iweze kutengeneza chakula haraka. Ukamua mchana, iwe imetosha na iko maziwa ya kutosha. Alafu baadaye, ukisha kamua, tena uongeze majani ingine, jioni pia upate maziwa mingi. Catherine ni mkulima anayejihusisha na kufuga ng'ombe, mbuzi na kilimo cha nafaka. Tofauti na kina mama wengi wanaopendelea kusubiri hela za mume ama kupiga domo nyumbani, alijitosa kwa kilimo. Niliamua kwa sababu nilikuwa na watoto, nikaona watoto na pesa ya mzee huwezi kutoseka. Sasa niende kwa shamba, akuja na 5,000, mimi akuja apita na 10,000. Si hayo tu, mama huyu hupendelea kuongeza maarifa yake ili kuwa mkulima mwema. Ndio maana yeye hutembelea vikundi tofauti na mkutano ya Wizara ya Kilimo na watafiti wanapozuru eneo lake. Hii kazi ya kufuga ng'ombe aliijuaje? Tulikuwa na grigasha moja anaitwa Wajiko. Alikuwa Kahuro. Alinisaidia kulima. Akakujaga migi, nikamuliza, akanisaidia
hiyo ndio nitoa maneno ya kulima. Kwa kawaida ng'ombe anafaa atumie muda mrefu kutengeneza maziwa bali si kutafuna nyasi. Ndio maana wakulima hawa waliamua kununua mashine. Mashine hii hurahisisha kazi ya kukatia ng'ombe nyasi. Kuna hii mashine nyingine pia ya kukatia ng'ombe nyasi, nayo inaitwa chopper. Mashine hii huwa na vichungi vitatu tofauti ambavyo hufanya kazi tofauti tofauti. Kuna hii kichungi yenye mashimo dogo sana nyembamba sana. Sasa kuna hii wakati tumevuna mahindi. Kishafuna mahindi, kuna zile mahindi zinaoza. Zikishaoza na alafu kuna ile mabaki, yani ukishaondoa mahindi kutoka kwa makanda zake, unabakisha ile kitu nashikilia mahindi. Sasa hiyo nakatakata. Sasa hiyo ukiweka kwa hii machine, inasiagwa, inakuwa unga. Kwa hivyo unaweza kutengeneza bran, kitu kama bran ya ama maize jam ya mahindi kutokana na hii kichungi. Kuna kichungi ingine pia, ile majani ya mabaki ya mahindi, ukishavuna mahindi, unabaki na maize stalk. Sasa hiyo ikishakuwa kavu, ukiweka hii, unaisiaga inakuanga kama bran. Sasa ng'ombe inakula yote, hata ng'ombe akuanga inajua kitu gani anakula. Hiyo inasiaga kabisa. Kuna ingine ya kusaga ile majani mabichi. Sasa hii ukiweka, unasiaga ile majani mabichi. Na manake, pahali ya kutokea, majani mabichi yanatokea pande ya juu ya machine. Na ile ingine inatokea pande ya chini. Kwa hivyo, inapitia kwenye ile mashimo. Lakini hii hakuna kupita chini, inatokea juu. Manake iko na maji. Chopa kuitumia si vigumu. Kwanza angalia kama mafuta yanatosha, kisha weka kichungi unachotaka kutumia ndani ya mashine. Ukimaliza kufunga vizuri, akisha chopa yako na uongeze kasi jinsi unavyotaka. Tia majani polepole hadi umalize kusaga kiwango unachohitaji. Unaweza wapa ng'ombe wako na kiasi chengine ukihifadhi kwa siku za usoni. Mashine hii hupendwa na wafugaji. Mwanzo kazi kwangu imekuwa rahisi sababu naweza kufanya kazi nyingine. Zamani nilikuwa nafanya, mama alikuwa anafanya kazi tu ya ng'ombe. Kazi yake ni kwenda kuchota majani kuleta kurudia ingine ng'ombe ashibi. Lakini sasa ikisiaga kupatia hiyo dry na hii ingine, unaweka tu asubuhi naenda kazi yako. Hiyo ni manufaa namba moja. Alafu tena shamba, ile shamba nilikuwa natumia kwa kupanda hiyo majani yote, sasa hata ikipungua nitapata kitu kingine kwa hiyo shamba. Alafu nyasi inakuwa kidogo na inatosha ng'ombe. Hapo awali mama huyu alikuwa anatumia muda mwingi kuwatunza tu ng'ombe wake, lakini sasa ana muda wa kutosha nyumbani na shambani mwake. Wakulima wanaweza kushirikiana na kununua mashine hii kwa sababu ukimaliza kusaga kiasi unachotaka unampa mwenzio. Mashine hii ni rahisi kwa mkulima mdogo, bora tu akijikamua ainunue. Tena vijana, kama kuna vijana wameshikana, wanaweza kununua mashine hii wasaidie wakulima katika vijiji vyao. Tofauti ya kutumia hizi mashine na kukatia ng'ombe nyasi kwa kutumia panga iwazi. Panga hukata vipande vikubwa, hivyo ng'ombe huenda ukashindwa kutafuna nyasi zote na kuwa na masalio mengi yasiyohitajika. Si rahisi kuamka kila asubuhi ukiwa na furaha na tayari kuingia shambani, lakini ni nini humpa mkulima huyu motisha ya kuamka kila siku bila kujuta? Unajua kazi yote ile unafurahia, hata usikii uzigizi, unataka tu uamuke uende ukafanya hiyo kazi. Kwa vile ni kazi, unapata faida kutokana na hiyo kazi. Kwa hivyo ukifanya kazi mzuri, iko na matokeo mazuri, huwezi kukua wanachoka. Hivyo ndio inatufanya sisi tuamke kila asubuhi, tuende kazi bila kusikia kuchoka. Kawaida wafugaji wengi hukatia ng'ombe wao nyasi kwa kutumia panga, na hivyo huwa vigumu kukata vipande vidogo vidogo. Lakini kwa kutumia mashine ile, nyasi na majani ya ng'ombe hukatika vizuri na tena kwa ustaarabu. Na kwa ajili mashine ile ina meno au ukipenda misumeno aina mbalimbali, unaweza kukata nyasi ile ikiwa ingali mbichi au imekauka.
Basi sasa wacha tupate vidokezo kisha tuendelee. Mashine hii ya kukata nyasi licha bei yake rahisi ina manufaa tele kwa mfugaji yote yule. Iwapo una uwezo wa kununua mashine hii, unaweza kujiunga na kikundi au wafugaji kadhaa mkanunua mashine ile kwa pamoja. Ni vizuri uhakikishe kwamba umejenga chumba kizuri cha kuhifadhia chakula cha mifugo wako. Na iwapo chumba hiki kinavuja, basi uende chakula kile kikawa kina afya njema kwa mifugo wako na uende ukapata hasara. Kufikia hapo sina budi la kulikunja jamvi letu la mkulima kwa siku ya leo, lakini usikose kujiunga nami tena wiki ijayo sana siku kama ya leo. Tuendelee kuchanganua mengi zaidi katika nyanja ya kilimo. Nimekuwa wako Frederick Mbata. Kwaheri.